Kwenye video hii tutajifunza namna kufanya interpretation ya histogram graph ambayo tulichora kwenye video iliyotangulia kwa kutumia software ya SPSS. Tulisema kwamba histogram graph inaweza kaangukia katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni symmetry au normal distribution. Hiyo ni graph ya kwanza ambapo tuliona kwamba data points zinakuwa zina concentrate eneo la katikati, na tulisema kwamba kwenye upande wa x zinakaa quantitative data ambapo ni zile population zako ambazo unataka uzifanyie prediction. Upande wa y inakuwa ni frequency. Normal distribution au symmetry maana yake nini? Symmetry maana yake hakuna distortion ya data. Data zime concentrate katika eneo moja na eneo lenyewe ni normal distribution, eneo la katikati. Kwa symmetric graph ambayo tuliona kwenye SPSS pale ni normal distributed. Maana yake ni nini? Maana hakuna distortion ya data points. Ikiwa na maana kwamba hakuna outliers, hakuna sometimes hakuna gaps za hapa na pale, isipokuwa data zime concentrate eneo moja. Kwa ile graph ambayo imenyanyuka sana, hiyo itakuwa ni peak au tunaita ni mode, ile ambayo imenyanyuka sana. Kwa ni normal distributed na no distortion of data points. Data hakuna tail, hakuna mikia mirefu, ndio maana ya normal distributed. Lakini kuna kuwa na mean, mode na median zinakuwa sawa. Ukitafuta mean, median na mode unakuta ni iko kwenye hiyo normal distribution. Lakini data centered data zipo katika eneo moja ambalo ni center, lakini skewness ni sifuri. Skewness ni distortion, data zinakimbilia katika upande wa kushoto au kulia. So zikikimbia katika upande ule manake hiyo inaitwa ni skewness, inakuwa ni greater than 0. Lakini symmetry manake skewness ni sifuri kabisa, yani hakuna distortion. Maana ya kwa skewness 0 manake hakuja elemea data upande mmoja kulia kushoto, hiyo ni skewness 0. Lakini iko balance left and right, ni kama iko balance kwenye hii symmetric graph. Mfano wake ndio huu hapa. Median inakuwa just katikati, mode inakuwa katikati, na mean inakuwa the same na median zinakuwa ni the same. Kwa median inakuwa ni baina ya first na third quantiles. Kama tunavyojua kwamba first quantile ni 25% ya dataset. Third quantile ni 75% ya dataset. Hiyo ni third. Lakini second quantile ni 50% ya dataset. Kwa ile 50% ya dataset ndio median yenyewe. Third quantile ndio hiyo median yenyewe. So hiyo ni normal distribution. Median inakuwa katika upande wa second quantile. Ya mwisho ni ya pili ni positive skewness. Positive skewness maana yake ni data zinaelemea upande fulani, ima kushoto au kulia. Zikiwa zimeelemea upande wa kushoto inakuwa ni positive skewness. Kwa zile data points zenyewe zinakuwa zina concentrate sana katika huu upande wa kushoto. Kama unavyoona hapa, zinakuwa zinaelemea upande wa kushoto. Alafu tail inakuwa upande wa kulia, hiyo tail. Kwa maana graph inanyanyuka zaidi katika upande wa kushoto, ambayo inakuwa ni mode. Hiyo hapo, hiyo inakuwa ni positive skewness. Kwa hii positive skewness, hii nimekosea, sio normal distribution. Hii ni positive, just hapo ni typing, sio normal, ni positive. Yenyewe sio symmetric, kwa sababu symmetric inakuwa ni normal. Sasa hii yenyewe sio symmetric. Hii maana yake ni ina skewness, na skewness yake ni positive, kwa itakuwa ni upande mmoja ambao ni left. Lakini there is distortion, kuna distortion ya data hapa, ya data points. Kuna sehemu data zime concentrate sana na kuna sehemu data zimepotea sana, unakutana na tail ndefu sana, inakuwa ni distortion. So unequal mean, mode na median zinakuwa hazipo sawa, na skewness inakuwa ni greater than 0. Mean is greater than median na mode. Kwa mean inakuwa ni kubwa kuliko median na mode kwenye
So median yenyewe inakuwa ni karibu zaidi na first quantile. So median kuja kuangalia hapa inakuwa karibu zaidi na first quantile. First quantile ni 25% ya data set, wakati median inakuwa hiyo katikati. Sasa iko katikati maana yake ni normal distribution, lakini sasa hii inakuwa sio normal distribution tena. Ya mwisho ndio hii inakuwa ni negative. Negative maana yake ile skewness yake inakuwa ni just a negative. Kwa data points zinakimbilia upande mmoja ambao ni wa kulia, kama unavyoona tail inakuwa ni upande wa kushoto. Kwa graph inanyanyuka zaidi upande wa kulia, na hiyo itakuwa ni mode ile ambayo imeapia kunyanyuka zaidi. Hii ni positive, sio normal, so ni typing hii, just ni typing. Kwa hiyo mfano wake ni huo. So sio symmetric na yenyewe, kwa sababu kuna nini? Kuna skewness. Lakini kuna distortion ya data points, data zimeconcentrate eneo fulani. Unequal mean mode pamoja na median, lakini skewness greater than 0. Mean ni less than median mode. So hapa mean inakuwa ni ndogo kuliko median mode, lakini median ni closer to hii of course ni typing error. So hii haipo. Hii median ni closer to first quantile, ni ile ya mara kwanza ambayo ni ile ambayo tuliona ni positive. So yes, hapo tarekebisha. Okay, so now histogram kwa ujumla wake, hizi ndio zile distributions ambazo kwa tunazungumzia. Ya kwanza ni symmetry au symmetrical distribution, ambayo ni ya katikati. Kwa mean, median na mode zote zina concentrate eneo moja, zinakuwa ni equal. Inakuwa namna hii. Ukipata graph ya namna hii, basi ujue hiyo graph yako ipo kwenye normal distribution. Lakini tuna hii positive skewness. Positive tulisema kwamba data zina concentrate upande huu, kuna tail inakuwa ni ndefu upande wa kulia. So mean, median na mode inakuwa namna hii. So mean inakuwa ni less than median na mode. Lakini kuna hii negative ambayo yenyewe data zina concentrate upande mmoja ambao ni wa kulia. So hii imeconcentrate kushoto, hii imeconcentrate upande wa kulia.